Kishikaji wewe mbona dua? Fresh tu hiyo kishikaji au sio? Atakugeuza shoga sasa hivi. Aje. Unanijua? Shoga tena? Unanijua? Unamchukua mama yangu kalala ni Nyangemba yuko macho muda wote nitie shoga kwa sababu wewe mganga. Utamtia beberu sio mie. Unabisha. Basi. Si unalinga na matunguli hayo. Sio kabidi wa mtu kweli nimeshasuka kaja. Alo wewe. Tembea. Tembea. Sawa. Nilikuwa naenda huku mimi. Tembea. Usinikele zaidi. Basi baba. Basi mjinga. Watu kwenye maana tu uroda. Fine. Hivi watu wanavyosema kwamba chumvi nyingi mume wangu kwamba amemuua shemeji yake. Hii ni kweli? Yaani bado siamini. Yaani upande naamini, upande siamini. Lakini chumvi nyingi kwa roho yake yule mimi nahisi hashindwi yule kumuua shemeji yake. Lakini haya, kama ameua kama hajaua Mungu ndo anayejua. Kaka, jana usiku nimelala, nimeoteshwa kwamba swala lako ni gumu sana na suluhisho lake ni kutambika. Sasa dada, kama swala ni kutambika, basi twende, naona kama hamna jambo la kuchelewa. Kazi sio kutambika. Mimi na wewe kati yetu hakuna hata mmoja anaweza kutambika. Hivyo inatubidi tu twende mizimuni tuelekezwe jinsi ya kutambika. Basi sawa. Maana kwa sababu mimi hapa ni nishachoka. Yaani vitibu haviishi. Yaani nikilala natokewa na ule mzimu. Nikilala nakabwa. Yaani nateseka dada mie. Acha uteseke. Wewe si mshenzi. Kuteseka ni wajibu wako. Na yote singefikia huko. Mimi nilijua tu haya dada yangu. Mimi najua dada wewe mimi unipendi. Na lengo lako siji mimi nife, siji mimi nifanyaje? Sio kwamba sikupendi kaka yangu. Mambo mengine unayofanya wewe unayaangalia. Cheki leo tunavyojisababishia matatizo. Kuua sio kuzuri. Utajua mwenyewe. Dada. Samahani. Bila samahani. Kwema. Habari za kutoka? Safi. Samahani dada yangu, naomba unisaidie. Bila samahani. Nasikia kaka yako sasa hivi ana uganga na wewe. Yuko sahihi hiyo. Sawa. Kikubwa naomba unisaidie kitu kimoja. Mimi nina mdogo wangu. Mdogo wangu anateseka muda mrefu sana. Anahangaika muda mrefu sana. Nimehangaika huku na kule, hamna nilichoambua. Kwa hiyo dadangu naomba unisaidie mdogo wangu. Uwezo nao. Tena mkubwa tu wa kumsaidia ndugu yako. Nashukuru kama utamsaidia. Ila sitaweza kumsaidia ndugu yako. Kwa sababu haya yote yanasababisha chumvi. Na familia yako wewe na familia yangu mimi vitu viwili tofauti. Uhasama anaoleta ndugu yako chumvi ni mkubwa sana. Sitoweza kumsaidia ndugu yako kamwe. Dada, naomba unielewe kwanza kidogo. Yaani huyo chumvi unemzungumzia wewe, mimi mwenyewe nahangaika. Sio wewe tu kwamba labda familia yenu, hata sisi ndani ya familia pia tunahangaika naye. Naomba tu unistiri mimi mwanamke mwenzio. Nisaidie. Mdogo wangu mimi anateseka, anahangaika majalalani. Nisaidie dada yangu. Mwache ateseke ndugu yako. Kwani wataalamu niko mimi? Si wapo kibao? Mimi hapa binafsi yangu sitaweza kumsaidia ndugu yako kamwe. Hilo kaa ulijue na ulielewe. Kwa heri. Dada. Uchungu bwana ana shida sana. Ndio ananifanyisha mpaka mdogo wangu anahangaika namna hii jamani. Mizimu.
Nimekuja na kaka yangu. Naombeni mumsamehe. Kwani ile nafsi aliyoiua inamsumbua sana. Inamtokea mara kwa mara. Hivyo, nilikuwa naomba mumsamehe sana kaka yangu. Hatuwezi kumsamehe. Kitendo cha kukatisha uhai wa binadamu mwenzie. Tutamwadhibu. Labda mnisamehe jamani. Nimeshakili, siwezi nikarudia jamani. Hatuwezi kukusamehe tena na tena. Jiga jamani, mnaniumiza bwana. Sio jiga. Nisimu, naombeni mumsamehe kaka yangu kabisa, naombeni mumsamehe. Naombeni mumsamehe kaka yangu. Umesema tusimsamehe, ondoka. Alafu mamdogo, swala nilokuitia hapa. Naona toka umekuja tumezungumza tu maneno mengine, ila kuna swala muhimu ambalo nilikuita uje. Sawa, nakusikiliza. Unajua Gerald anahangaika sana mamangu. Gerald anateseka. Jua lake, mvua yake. Na hata hivyo naona tupo tu kimya. Hatuna dalili yoyote ya kufanya msaada wowote. Yaani naona tu tupo. Wewe umetulia, mimi nimetulia. Chumi ndio usiseme kabisa. Sasa mimi kubwa nililokuitia kujua, je, tunamsaidiaje Gerald? Mwanangu, yaani hilo swala hata mimi linaniumiza kichwa. Usinione nimenyamaza kimya ukajua labda sikumbuki au sifikirii. Naumia juu ya mwanangu Gerald. Hapa nilipo naumiza kichwa. Sielewi kwamba inatakiwa tumpeleke hospitali au kwa mganga. Hapo tu ndio kitu ambacho kinanifanya mimi nifikirie muda wote. Lakini sio kusema eti labda nimepotezea, hapana. Mama, kuhusu hospitali usiwaze kabisa. Yaani usiwaze swala la hospitali. Kwa sababu Gerald kama ingekuwa malaria mpaka saa hizi tunasema jambo lingine. Lakini yale ni mambo ya Kiswahili. Si unanielewa mamangu? Ni kweli. Yale mambo ya Kiswahili. Na hata hivyo kuna siku nilikutana na yule mdada fulani hivi. Nilizungumza naye kuhusu swala la Gerald. Lakini alichonijibu amesema hawezi kutusaidia. Huyo dada ni mganga au ni nesi? Yule dada, kwanza unamkumbuka mganga Silva? Sijui Silva. Namkumbuka. Unamkumbuka eh? Sasa yule huyo ni dada yake. Wewe unamkumbuka mganga Silva alipokuwa anatumia uganga wake vibaya? Maana alikuwa anafanya mambo ya ajabu ajabu. Kwa hiyo mizimu imekuwa kama imemvua kwenye uganga. Kwa hiyo imekuja kumkabidhisha nani? Yule dada yake. Kwa hiyo yule dada yake alhamdulillah anasaidia. Ukienda na shida zako, Mungu anafanya wepesi kwenye mambo yako. Yaani watu wanapona. Na uhakika kwa hilo? Na hakika madogo. Sawa basi, haina shida. Tunaweza ukamfuatilia ukazidi kumpahana salaba, huenda anaweza akamponyesha mwanangu. Kwa mimi sidhani kama anaweza kumkubalia. Ila tumuombe Mungu.